Na tukigeukia taarifa ya tanzia ni kwamba mtoto amefariki huku zaidi ya watu 20 wakijeruhiwa vibaya kwenye ajali iliyotokea katika eneo la Fort Tenan Tunnel katika barabara ya Londiani-Muhoroni, kaunti ya Kericho. Ajali hiyo ilitokea wakati dereva wa basi lililokuwa likitoka Nairobi kuelekea magharibi mwa nchi aliposhindwa kulidhibiti na kuacha njia. Abiria waliojeruhiwa walipelekwa katika hospitali ya Fort Tenan kwa matibabu, baadhi yao wakitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku wengine 18 wakilazwa. We have a total of I believe 12 females, 6 males, and we have 4 who are in critical condition, currently being monitored in casualty. Some are undergoing debridement in theater. We have unfortunately lost one child from the scene. Lakini hawa watu ile njia wametumia ya kutulagai ni njia mbaya sana. Juu wametulipisha 2,700 kutoka Nairobi kwenda Siaya. Alafu yule dereva alikuwa na hii gari. Alitoka nayo Nairobi kufika Nakuru. Tukapata dereva sijui kama alikuwa kwa baa, alikuwa analewa. Tukapatiwa dereva mwingine hajielewi. Tukakuja na yeye akiendesha gari, hata hataki kuogereshwa, hataki kuambia kishoshote. Gari ni anilodi wadhe mkiangali hapa mnaona. Ni gari hata sio yenye tulibodi, gari ya classic. Gari kama imepata accident haina miguu. Sasa tunashindwa kutoka Nairobi ndio ifike hapa ifanye accident, askari walikuwa wapi?